Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Tunaona Zuchu pamoja na Dvoice wametoa wimbo mpya, ambapo tunaona wimbo huu unaenda kwa jina la Habibi. Habibi ni wimbo mpya ambao Zuchu ameshirikiana na Dvoice ambaye ni msanii mpya pale Wasafi, lakini anafanya vizuri sana kwenye upande wa singeli, ambapo tunaona kwa mara ya kwanza masaa 8 wametoa wimbo huu unaenda kwa jina la Baridi. Baridi mpaka sasa una jumla ya viewers 25,000 ndani ya masaa 8 yaliyopita, ambapo tunaona jinsi ambavyo umefanya vizuri. Lakini pia ngoma hii iko katika trending za YouTube, iko namba 15 katika upande wa trending chart za YouTube, lakini pia ikiwa na jumla ya viewers 25,000. Sasa ngoma hii ninaweza kusema ni lyric au sio bwana, nasema ni official visualizer ambayo imetoka jana usiku, imetoka jana midnight, yani usiku wa manane, ambapo tunaona mmoja kaandika tunao cheki tupo kitandani tujuane. Mafansi wa Dvoice na Zuchu likes hapa jamani, mashabiki wa Dvoice jepata like. Wengine wanasema Baridi Baigini versus Zuchu. Zuru ni hatari, ngoma kali sana. Hii itakuwa ni hit song 2026. Na kusomea comment kwenye upande wa YouTube, mmoja kaandika wa kwanza kutoka Rwanda, ngoma hii ni kali. Team Zuchu tujuane hapa representing Kenya 254. Ngoma ni kali sana. Wangapi umeelewa ngoma tujuane? Ngoma ni kali sana. Mkisema Dvoice siku zote anatisha sana, anakubali sana. Moja kana Mikonde FC, yani huyu ni shabiki wa Harmonize, ila anakubali Dvoice kuliko oya ni hatari. Mwingine akaandika tangu nianze kumfagilia Dvoice sijawahi pata ngoma kali kama hii, kwamba hajawahi kuona ngoma kali kama hii. Hivi mnakulaga hizo like, mwesa yule ni nyimbo imefurahisha mpenzi wangu, au sio? Inaonekana nyimbo hii imemfurahisha mpenzi wake. Mwingine akisema salam kutoka Kenya, ngoma nimeikubali mno. Mwingine akisema hii combination inakumbusha mahusiano yangu ex wangu, itika basi uje tufanye challenge. Kwa namna moja ama nyingine ngoma hii bwana imewakumbusha watu wengine kuwakumbuka wapenzi wao, au sio? Lakini pia tunaona huyu anataka ex wake amkumbuke na aweze kufanya challenge, manake ngoma hii inamkumbusha mbali sana. Mmoja kaandika nidhani WCB nyimbo kama hizi tutazikosa, lakini kumbe bado sana. Asanteni mafundi, kwa maana ya kwamba alidhani WCB Wasafi labda ngoma kama hizi wangezisahau, lakini kiukweli ngoma hizi zipo ndani na watu wanazikubali sana. Mwingine kaandika nimetoka TikTok kuja YouTube kusearch hii song, napata ndio inapostiwa dakika 1 iliyopita. Mmoja kaandika respect for Zuchu and Dvoice, good vibe, smart melody. Melody ni kali sana humu ndani. Mmoja kaandika hapa kijana ameweza, tumpeni maua yake. Sema verse Dvoice imeniingia kilini mwanzeni jamani, ni kali sana. Goma la mwanzo wa mwaka. Mwingine kaandika kwamba hili ni goma la mwanzo wa mwaka. Baridi lakini ya moyo wangu inapona kwa sauti yako. Hicho ni kipande cha wimbo huo. Mwingine akasema anaimba kawaida sana, talent mbovu sana, toka ianzishwe WCB Dvoice amechunda. Mmoja kaandika stay in flavor bongo, yani abaki kwenye bongo flavor, lakini sio huko ambapo anaimba kwenye singeli. Loved please mmoja kaandika sawa kaka, nilikuwa nimekumisi sana. Mwingine sema jamani leo nimekuwa watano. Nipo Zanzibar, wimbo mzuri sana Zuchu, mnajua muno, yani baridi na wazambali from Burundi. Mmoja kaandika kama hujasahau tukio la Oktoba 29 like hapa, ukifaa ngoma na dada unabaluza mkali, kaa una nini weka like. Kwa maana ya kwamba Dvoice akiwa na dada yake Zuchu mambo ni mazuri zaidi. Kuna hadithi za paka na panya, afu kuna ya mimi na yeye, yani kuna hadithi za paka na panya, alafu kuna hadithi ya mimi na yeye. Kwa ni ngoma fulani vya kimapenzi, kiukweli umebaruza kinoma noma. Mwingine kaandika bonge la nyimbo noma, Dvoice kama Mondi bro, yani Dvoice anaimba kama Mondi, unyama sana mwanangu. Mwingine kaandika hii kali, wanajua bwana, wapi
Mwingine sema wanaosema Zuchu kamburuza Dvoice mikono juu. Nyimbo kali mixing mbovu ya beat. Yani kwenye upande wa beat inaonekana wamemix vibaya. Maoni ya shabiki. Mwingine sema hii Dvoice umeua jamani, tumpe maua yake. Manake Dvoice inaonekana kumpiga chini Zuchu, manake amefanya vizuri zaidi. Jamani, Bongo Flava ni good, tell Africans. Manake Bongo Flava ni ngoma nzuri sana. Zuchu na Dvoice wako na song nyingi kuliko Simba na Zuchu. The song is fire. Hawa akikutanaga hawajawahi kuharibu collab, yeye inakuwa kali. Mwingine sema huyu jamaa kiwango chake ni kidogo sana, fukuzwe tu pale Wasafi. Mwingine kaandika kwa hiyo mimi nisije kwa sikisa siasa zenu, kwa hiyo wasanii ndio katiba mpya. Huyu Mpemba hajawahi kupoa maua kwa dada Zuu, kwa maana ya kwamba asikilize ushauri wa Gen Z. Mwingine kaandika nice song. Jessica nakupenda mpaka nahisi baridi, mambo ya kuchiti akamie siyawezi. Huyu ni kijana anemwambia mpenzi wake Jessica kupitia upande wa comment, akisema kwamba anahisi baridi, mambo ya kuchiti hayawezi. Nyama hicho nimeangoja kidude kipya kutoka WCB. Mwingine kaandika perfect combination, wengi wamependa combination yao. Mmoja kaandika nakupenda mpaka nahisi baridi, Zuchu ni hatari. Hujawahi kosea Dvoice, nyimbo kali. Mwingine kutokea Kongo anasema first Congolese to comment here, au si bwana, nzema ya kitoko makasi, au si bwana, akimaanisha yuko hapa, very beautiful song. Mwingine kaandika kwamba Dvoice jini, sisi ni fans wako kutoka Kenya, tunapenda sana chemistry yako na Zuchu, maana mkikutana tu hiyo ni hit song tayari. Guys, let's enjoy baridi maana ni fire, au sio? Hao wengine wanatokea Kenya, wengine wanatokea Kongo, wengine wanatokea Burundi. Kiukweli wamebaruza kinoma noma. Mmoja kaandika I can hardly get what this mean, but now didn't you guys just understand the term music I'm in love. Kwamba kuna wakati mwingine anashinda kuelewa inakuwaje, lakini ngoma ni kali. Wangapi wako hapa kabla ya 1 million views? Manake wale ambao wako hapa, kwa sababu najua ngoma hii itafikisha views milioni 1. Mwingine sema wanaokubali muziki hii ni kali, umechokelezea kama Rema. Dvoice na Zuchu wote ni noma sana. Nice song, much love from Uganda. Kuisha sisi Zuu. Mwingine kaandika bad people, Dvoice next level. Mwingine akasema kwamba kipande cha 022 ni hatari, nakubali sana, kazi zako nzuri, hii sio goma, ni kwenda zaidi. Mwingine sema punguzeni kolabo kila mwaka jamani. Haya, sina maneno mengi na kuachia upande wa comment section, dondosha maneno yako kisha subscribe.